بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1441 katika silsila ya ad-durus al-manhajiyya tunaendelea kusoma usulu ad-da'wah as-salafiyya للشيخ الدكتور عبد السلام بن برجس رحمه الله تعالى. katika vikao kadhaa vilivyopita tumesimamia katika kuzungumzia al-aslu ar-rabi, msingi wa 4 katika orodha ya misingi ya da'wa salafia aliyotaja الشيخ عبد السلام رحمه الله: الاهتمام بعقيدة السلف علما وعملا وتعليما. كون اهتمام عقيدة يا سلف الصالح، kujifunza kwa kusoma vitabu walivyoandika salafu salih katika suala la aqida na kutendea kazi na kufundishana itikadi hii sahih salafu salih. Tukazungumzia jambo la aqida na tauhid na umuhimu wake mkubwa katika dini yetu na namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyolipa kipaumbele jambo hili katika da'wa, na kuwa mitume wote hii ndiyo ilikuwa da'wa yao. Na mengi katika hayo tuliyozungumzia huko nyuma kwa sababu ya umuhimu wa huu msingi. Tajaribu leo biidhnillah ta'ala, Allah akitufanyia wepesi na kutupa tawfik, kumalizia kile kilichobakia katika msingi huu. قال الشيخ عبد السلام رحمه الله تعالى: وللتوحيد فضائل كثيرة لا تخفى على طالب العلم. توحيد إن فضل nyingi sana. Fadhila hizi hazifichiki kwa mwanafunzi wa ilmu ya kisheria, ni jambo ambalo lafahamika kwa wanafunzi wa ilmu ya kisheria, na kila mlinganizi anayelingania katika manhaji hii ya haki afahamu uzito wa jambo la tauhid, kwa kuwa alisoma katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ala ad-da'i ila Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika fadhila zake hazifichikamani kutokamana na mlinganizi anayelingania katika njia ya Allah. Famin fadhailihi, hapa tataja baadhi ya fadhila za tauhid: أنه يمنع الخلود في النار إذا كان في القلب منه أدنى مثقال حبة خردل. توحيد yenye kumzuia muislamu mwanadamu kutokamana na kukaa milele motoni, ikiwa ndani ya moyo wake kuna tembe ndogo
ya tauhid biidhnillah ta'ala ni sababu ya yeye kutokaa milele ndani ya moto wa jahannam. Bimaana aweza kuwa ni mtu wa madhambi ambao ni chini ya kufuru na shirki. Huyu ikiwa Allah atamadhibu kwa uadilifu kwa madhambi aliyoyafanya, basi atamadhibu kwa kadri ya madhambi yake, na mwisho atamuingiza peponi kwa tauhid aliyokuwa nayo ndani ya moyo wake. Allah subhanahu wa ta'ala huwasamehe watu wa tauhid hata akiwaadhibu mwanzo kwa makosa waliyofanya, mwisho wake huwa ni katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja fadhila ya tauhid kisema man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa anna al-jannata haqqun wan nar haqqun, kisha akasema adkhalahu Allahu al-jannata ala ma kana min al-amal, au kama qala alayhi wasallam, Allah atamuingiza peponi vile itakavyokuwa amali yake. Na hii ni katika fadhila ya tauhid. ومنها أنه إذا كمل في القلب يمنع دخول النار بالكلية. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. katika fadhila za tauhid ni kuwa ikikamilika tauhid ndani ya moyo wa Muislamu, basi itamzuia kutokamana na kuingia motoni kabisa, hataingia motoni. Allah subhanahu wa ta'ala amemwahidi yule ambaye amekamilisha tauhid katika moyo wake kuwa hataingia katika moto. ya ibn adam innaka law ataytani biqurabi al-ard khataaya thumma laqitani la tushriku bi shay'a ataytuka biqurabiha maghfira. Kwa hivyo tauhid ina fadhila kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni sababu ya mja kutoingia motoni ikiwa ile tauhid imekamilika katika moyo wa Muislamu. ومنها أيضا حصول الاهتداء الكامل والأمن التام في الدنيا والآخرة لمن حققه. kupata uongofu uliokamilika na amani iliyotimia hapa duniani na kesho akhira kwa yule aliyehakiki tauhidi kisawa sawa. Na hii ni kama aya tuliyosoma suratul an'am, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ay bishirk ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. wale walioamini kisha imani yao wasivike dhulma ni shirki, bimaana wakawa katika hali ya tauhid iliyokamilika, hao watakuwa na amani na watakuwa ni katika wale walioongoka. ومنها أن أسعد الناس بشفاعة المصطفى صلى الله عليه وسلم من قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه. yule atakayejishindia zaidi na kufurahia zaidi shafaa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yule aliyetamka la ilaha illa Allah kwa ikhlas, akiwa na ikhlas ndani ya moyo wake. Kwa hivyo watu wa tauhid wana neema na fadhila ya kupata shafaa ya mtume sallallahu alaihi wasallam. ومنها أن الأعمال والأقوال الظاهرة والباطنة متوقفة في قبولها وكمالها وفي ترتيب الثواب عليها على التوحيد. كلما قوي كملت هذه الأمور. أعمال anazozifanya mja na matamshi anayoyatamka mja ya dhahir na yale yaliyoko ndani ya moyo, yote haya ili kukubaliwe hizi amal anazozifanya
na ili zikamiliki amali kama hizi na ili apate malipo na thawabu ni wajibu kuwe na tauhid. Kila ikiwa na nguvu tauhidi ya mja, na haya mambo yatakuwa na nguvu zaidi, yani bimaana malipo yake yatakuwa makubwa zaidi na ukamilifu wa amali yake itakuwa ni kubwa zaidi, wa hakadha. ومنها أنه يحذر العبد من رق المخلوقين والتعلق بهم وخوفهم ورجائهم والعمل لأجلهم، وهذا هو العز الحقيقي والشرف العالي. na miongoni mwa faida na fadhila kubwa za tauhid ni kuwa tauhid humwachilia mja huru kutokamana na utumwa kwa viumbe, na mtu moyo wake kufungamana na asiyekuwa Allah. Tauhid ya kuachilia huru na mambo kama haya. Kadhalika tauhid ya kuweka huru kutokamana na kuwaogopa viumbe na kuwatarajia viumbe na kufanya amal kwa ajili yao, na hii ndiyo izza ya kikweli na utukufu wa hali ya juu kabisa anaupata Muislamu. Wallahi, lau kama tauhid itakita mizizi vizuri katika moyo wako, hutikiswi na chochote katika mambo ya kidunia. Rabbi, hakuna chochote katika mambo ya kidunia atakutishia. Na nyinyi muona hili suala la baadhi ya watu kuwa madhaifu kwa viumbe, mpaka baadhi ya maduatu kama mtu azungumza kwa sababu ya kumridhisha fulani na kumridhisha Allan, Zaid na Amr. Yote haya yatokamana na upungufu wa tauhid katika nyoyo zetu. Ikiwa tauhid na upungufu, basi pale utamuona mtu ateleza mpaka katika ulinganizi wake. Lakini tauhid ikiwa na nguvu katika moyo wako, uogope nini pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, wakati wajua kuwa viumbe vyote hivi anayevipeleka ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mtu anampa uwezo aliyempa ni Allah, na yeye ndiye anayeweza kumzuia. Na ndio kaona yule kijana katika kile kisa alichokieleza Mtume sallam cha ashabul ukhdud, yule kijana alipokuwa mfalme akiamrisha askari wake, nendeni mkamfanye kadha, alikuwa akisema nini? Allahumma kfinihim bima shi'ta, katika hadithi ndefu sahihi. Ewe Mola wangu, nitosheleze hawa na kutokana na hawa kwa kile unachokitaka wewe. Na kila walivyomfanya wakashindwa kummaliza. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake umefungamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa mu'min wa kikweli kweli, alikuwa ni mtu wa tauhidi ya kikweli kweli, kwa hakuna kilichomtisha. Na hivi ndivyo inavyokuwa mtu akiisoma tauhid na kuifahamu. Jambo lolote linalompata katika dunia ambalo halifurahishi, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, ndicho Allah alichomjalia. Alhamdulillah ala kulli hal. wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف. mzima wakakusanyika, ima wataka kukunufaisha au kukudhuru. Haya yote mawili hawawezi kukufikishia isipokuwa kile ambacho Allah tayari amekuandikia. Waonaje mtu akiwa na imani hii kisawa sawa, siko kusoma tunakuzungumza tu, hili jambo likawa limeingia ndani ya nafsi yake, katika moyo wake, kitu gani kitamtikisa mtu kama huyo? Na ndio ukaona mtume katika mitume wa Allah asimama yatahadda umma biakmaliha, ya qaumi in kana kabura alaykum maqami wa tadhkiri biayati Allah fa ala Allah tawakkaltu فأجمعوا أمركم وشركاءكم. hii ni tahaddi. Huyu mtume mmoja alayhi salatu wasalam, Nuh alayhi wasalam, asimama dhidi ya umma mzima, awapa challenge kama hii.
ikiwa kweli njooni nyote. Kwa nini? hawezi kumfanya chochote isipokuwa kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'ala Allahi tawakkalt, si zaidi neno vizuri. Tauhid imekamilika katika nyoyo za mitume wa Allah, na ndio maana wakaweza kusimama na kusubiria mambo makubwa, sababu tauhid ilikuwa katika nyoyo zao. Tauhid ilikuwa imekamilika katika nyoyo zao. Ibrahim alayhi salatu wassalam akasimama dhidi ya watu wake wote kwa ujumla, akiwa mmoja. Tumtie ndani ya moto, wekeni. Amemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Faaradu bihi kaida, walikuwa wamempangia vitindi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawafanya wadhalilifu kabisa. maadui za qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, akatoka salama kabisa. Tizama namna gani Allah subhanahu wa ta'ala alivyowaokoa mitume wake hapa duniani na kuwanusuru kabla ya akhira, na kesho akhira atawanusuru. inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. hapa duniani na kesho akhira. توحيد يا إخواني، التوحيد التوحيد والله جنب مهم sana, ولكن أكثر الناس لا يعلمون. wengi katika watu ile walifahamu. إلى غير ذلك من الفوائد التي أشار إليها الشيخ ابن سعدي في حاشيته على كتاب التوحيد. na faida nyingi nyinginezo ameziashiria الشيخ عبد الرحمن السعدي رحمه الله katika kitabu chake حاشية كتاب القول السديد katika kusherehesha كتاب التوحيد. فالواجب على الدعاة إلى الله سبحانه وتعالى أن يعتنوا بأمر التوحيد وأن يهتموا به. واجب juu ya walinganizi wanaolingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala wawe na inaya na jambo la tauhid, wawe na ihtimam kubwa sana na jambo la tauhid. Tauhid izungumzwe katika khutub za Ijumaa, tauhid izungumzwe katika durus, visomeshwe vitabu vya tauhid na aqida sana. Hili ni jambo la wajib kwa walinganizi. wa inna mimma yu'limu alqalb an tanbut nabita تقول لما هذا الاهتمام بالتوحيد؟ ألا نهتم بأمور المسلمين وشؤونهم؟ المسلمون يقتلون يمينا وشمالا، ونحن ندعو إلى هدم القباب وإزالة المساجد التي بنيت على القبور ونحو ذلك من المسائل. نهاما نشواسكيكم حزبي أهل البدع أهل الأهواء chipukizi hao waliotoka sasa wanaosema kuwa kwa nini tuna ihtimam sana na tauhid? Je, hatuna ihtimam na mambo ya Waislamu? Waislamu wauawa kulia kushoto, na sisi tuwalingania watu katika kuvunja makaburi yaliyojengwa na kuondoa misikiti ambayo imejengwa juu ya makaburi na mfano mambo kama haya ndio tumeshughulishwa nayo. Sheikh Al-Fawzan hili jambo amelizungumza vizuri sana katika mojawapo wa vitabu walivyoandika kiri at-tauhid fi al-Qur'an al-Karim. jina kama hili ameleta swali kama hili, kwa nini tunajishughulisha na tauhid na watu leo wauawa, wengine wafanya kadha, wengine wafanya kadha, mbona nyinyi mna ihtimam na tauhid? Akataja kwa sababu ya watu kufikia hali waliofikia ni hiyo, kuacha hii tauhid. Sasa wewe mtu akwambia mimi naumwa na viungo, ikifika jioni nasikia baridi baridi kadha, yani alama za maradhi ya malaria. Kisha umwambia unaona hivyo viungo hivyo, dawa yake ni paracetamol, kuna panadol, hiyo itaondoa maumivu ya viungo, na hiyo baridi jifunike na blanketi. Shekhe, tembe 3 tu zile za malaria akila itaondoa kila kitu. Mfano
ama ile dozi ile kufuatilia. Kwa nini umpe dawa ya kiungo hiki na kiungo kile na kiungo hiki wakati kuna dawa ambayo ukimpa moja itaondoa kila kitu? Na ndio mfano leo haya matatizo yote ambayo tuyaona katika mujtamaa wa Kiislamu, lau kama watu watarejeshwa kufundishwa dini yao, wafundishwe tauhid kisawasawa na waifahamu dini yao, biidhnillah matatizo yote yataondoka kwa uwezo wa Allah. وقائل هذا القول نسي أو تناسى قول إمام الحنفاء إبراهيم عليه السلام واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. msemaji wa maneno haya amesahau ama amejisahaulisha maneno ya al-Khalil Imam al-Hunafa Ibrahim alayhi salatu wassalam aliposema niepushe mimi na watoto wangu kutokamana na kuabudu masanamu. Fa idha kana al-Khalil Imam al-Hunafa alladhi ja'alahu Allah ummatan wahdahu, ikiwa huyu kipenzi cha Allah, imamu wa watu wa tauhid, ambaye Allah amemjaalia kuwa yeye peke yake mmoja ni umma. Inna Ibrahima kana umma, ni umma na yuko peke yake. وقال الله عز وجل عنه وإبراهيم الذي وفى, hakuna kila alichoamrishwa isipokuwa likitekeleza kikamilifu alayhi salatu wassalam. وأمر نبيه صلى الله عليه وسلم أن يتبعه في حنيفيته ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا يرحمك الله أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا. وإذا متوم محمد صلى الله عليه وسلم كامريش وكفواته حنيفية يا إبراهيم عليه الصلاة والسلام نونك واتش دين زوت ذا باطل نكفواتا نجيه حقي ننجيه لنيوكا. وامتحنه الله سبحانه وتعالى بذبح ابنه فامتثل ولبى أمر الله عز وجل. الله akamuonja na kumpa mtihani wa kumchinja mtoto wake, akaitikia wito wa Allah kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. وكسر الأصنام بيده الشريفة, akayavunja masanamu kwa mkono wake mtukufu, na tena alitumia mkono wake wa kulia kwa hasira. Dharban bil yamin, akatumia mkono wake wa kuume. Sasa mkono wa kuume ndio una nguvu, vunja ile masanamu. Washtadda nakiruhu ala ahli shirki, inkari yake na makatazo yakawa sana kwa watu wa shirki. Maa hadhihi alfadhaili wa ghayriha yakhafu an yaqa fi alshirki alladhi huwa ibadatu alasnam wa huwa a'zamu alshirk, fama baluka bima dunahu. Pamoja na fadhila zote hizo tulizozitaja na nyingi ambazo tukuzitaja hapa, Ibrahim ajiogopea nafsi yake asije akaangukia katika shirki, nao ni kuabudu masanamu. Shirki ya kuabudu masanamu ni shirki kubwa ambayo iko wazi sana, iko wazi sana. Yani bimaana hata yule anayeabudu kaburi leo, anayeomba maiti, ukimwambia uonaje ukamwombe yule sanamu, atakwambia kumwomba sanamu nini ni shirki, wakati yeye afanya kitu hicho hicho. Ni something, hakuna tofauti hapa, sio? Kuna tofauti baina ya vitu viwili? Hakuna. Anayemwomba maiti kwenye kaburi na anayemwomba sanamu, tofauti nini? Tofauti ni kuwa lile ni kaburi na hili ni sanamu. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, bimaana yawezekana kaburi kufanywa nini kama sanamu ni kuabudiwa. Lakini ukimwambia na sanamu atakataa, ile shirki bwana. Kwa hivyo iko wazi ya. Lakini Ibrahim alijiogopea nafsi yake na shirki ambayo yeye ameikataza, yeye ameyavunja masanamu, na juu yake amuomba Allah amuepushe kutokamana kuabudu masanamu. Lidhalika, so ikiwa ameogopea shirki ile iko chini yake, itakuwa vipi? Ni zaidi. لذلك يقول إبراهيم التيمي رحمة الله تعالى عليه ومن يأمن البلاء بعد إبراهيم عليه السلام, nani ambaye ameaminisha balaa baada ya Ibrahim alayhi salam? Ikiwa Ibrahim amejiogopea nafsi yake, nani ambaye ameaminisha kuwa yeye hawezi kuingia katika shirki ila mtu akiwa maghrur? ويقول الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله في حديث أبي سعيد الخدري قال موسى يا رب علمني شيئا أذكرك وأدعوك به، قال يا موسى قل لا إله إلا الله. والحديث فيه مقال ضعفه العلامة الألباني رحمه الله.
قال شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمة الله تعالى عليه في كتاب التوحيد katika masail ya hii aya kataja fihi أن الأنبياء يحتاجون للتنبيه على فضل لا إله إلا الله mpaka mitume pia wahitaji kutanabahishwa juu ya fadhila za la ilaha illa Allah bali mitume wa Allah wamekatazwa kutokamana na shirki wa mtume sallallahu ameambiwa mara ngapi katika Qur'an wala tad'u ma'a Allah ilahan akhar la ilaha illa hu kullu shay'in halikun illa wajha na mtume sallallahu wala takunanna minal mushrikin sasa ikiwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam aambiwa maneno haya na yeye yuko mbali kabisa na ushirikina je aliyoko chini ya hapo mimbabi aula awe daima atakumbushwa tauhid na kukatazwa kutokamana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala fayajibu alaina an nahtamma bihadha al-amr ni wajib juu yetu tuwe na ihtimam na jambo hili wa an nuwalliyahu ihtimaman kabiran tulipe kipaumbele sana na ihtimam kubwa hili jambo fa idha salima hadha al-amr fama ba'dahu akhaf wa ashab hili jambo likisalimika mtu akisalimika na shirk wallahi yaliyobakia katika maamrisho ya kisheria yatakuwa sahali kwake ويضمن سلامة ما بعده من الأعمال mtu kuwa na tauhid ni dhamana kwa zilizobakia katika amal kwa zitakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala amma idha kana hadha al-asl fasidan ama ikiwa asli hii ni mbovu fala intifa' wala salah wala qabul mtu hanufaiki na amali yake wala hazitengenei amali zake anazozifanya wala hazikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumalizia na wakumbusha kuwa huu msingi ni katika misingi ya sahali kwa mtu wa sunna kumfahamu mlinganizi ambaye si katika walinganizi wa sunna alihtimamu bid'awati ila tauhid ukimwona mlinganizi miaka nenda miaka rudi hakai chini kuwasomesha watu tauhid la khutba hakuna kuhusu tauhid la darasa hakuna kuhusu tauhid ujue huyo hayuko katika mfumo wa wale wema waliotangulia bali hayuko katika mfumo wa mitume kamwe mitume wote huyo amekhalifu ijma' ya mitume walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut ukimwona mtu akwepa huu msingi wa kufundisha tauhid hiyo ni ishara ya kwanza kabisa ya kukuonyesha kuwa huyu mtu hayuko katika njia ya salafu salih haya misingi tuyasoma sisi ili ipate kutuerevusha kutufahamisha ni nani anayestahili kuchukuliwa kwake yeye ilmu na nani ambaye hastahili wakati mwingine mtu uliza sasa yule fulani yule ni mlinganizi wa sunna yule swali la kwanza katika maswali tukanaojiulize alingania katika tauhid kisawa sawa na nikisema kulingania tauhid si by the way kama unavyosema yeye ile by the way ile katikati pale tauhid muhimu la kulingania katika tauhid bayanan wadhihan yuko wazi kuwa ni mlinganizi katika tauhid Mtume sallam alikuwa akilingania katika tauhid mpaka juu ya punda amwambia Ibn Abbas ya ghulam inni uallimuka kalimat ihfazillah يحفظك احفظ الله تجده تجاهك إذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله Ibn Abbas hii hadithi ipokea akiwa nyuma ya Mtume sallama katika punda nipanda juu mpaka juu ya punda Mtume sallama alingania katika tauhid leo mtu yuko msikitini hata kitabu kimoja cha tauhid hajasomesha kisha kwambia mpe mtu wa sunna sunna ipi unayofuata wewe hufuati manhaji ya mtume yoyote hakuna mtume hata mmoja aliyekuja ambaye hakulingania katika tauhid wote walingania katika tauhid fi kulli ummatin rasulan Allah amemtumiliza an ya'budu Allah wajtanibu at-taghut wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fattaqun tizama na katika nyingine fa'budu Allah subhanahu wa ta'ala amrisha tauhid kwa mitume wote walingania katika tauhid
ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Jambo la kwanza kabisa mitume wasikilizisha masikizi ya umma wao, ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Kisha aje mtu halingani kabisa katika tauhid, ama akilingania basi mara moja moja, makosa. Ni wajib kulingania katika tauhid, ni wajib kwa mlinganizi kulingania katika tauhid. Huna khiari. Usiseme basi yule alingania katika tauhid, mimi nitalingania katika fiqh. Ni lazima ulinganie katika kila mmoja. Mtu azosema lakini wale waache wale, hii shubha nilizungumza mwanzo, wale waache walingania katika tauhid, sisi tutalingania katika hili, na yule atasomesha katika lile. Kama ni madrasa sawa, yule atasomesha nahwu, yule atasomesha tafsiri, yule atasomesha, lakini kulingania mpaka katika khutba ya Jumaa wana wapanga sema yule atazungumza tauhid, mimi sizungumzi. La, hakuna mtume aliyetumilizwa wewe utalingania katika swala peke yake, na wewe utalingania katika zaka peke yake, na wewe utalingania katika haji peke yake, na wewe utalingania. La, ani'budu Allaha wajtanibu at-taghut fi kulli umma. Mtume anayetumilizwa ani'budu Allaha wajtanibu at-taghut, tauhid. Wallahu almusta'an. Ili jambo nafikiri tumelizungumza katika vikao vingi, tutarajia biidhnillah ta'ala yale maneno tuliyozungumza huko nyuma na adilla tulizozitaja zitakuwa zimetosheleza kujua umuhimu wa hili jambo, na kila munasaba ukiingiana biidhnillah tutakuwa tukumbushana insha Allah ta'ala. Kikao kitakachokuja tutaingia katika al-asl al-khamis, al-ihtimam bis-sunnah an-nabawiyyah والحرص على العمل بها والدعوة إلى ذلك. hiyo tutakuja kuzungumzia insha Allah katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik. فلو قال قائل رافضي أو غيره أتزعمون يا أهل السنة أن الحق عندكم وحدكم؟ نقول نعم ولا خطابة. الحق الذي لا تشوبه شائبة الباطل، الحق الخالص الصافي من الكدر، عندنا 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 وألف مرة عندنا، وإن رغمت أنوفكم وشمخت رؤوسكم حتى تلحقوا المريخ. سمعتم؟